Kitabu ya Jehova inasema ya kwamba kubalize vipawa ifanye kazi. Karama ni za Jehova, vipawa ni vyake, na lazima sifanyizwe kazi. Bwana Yesu azivive. Tunapofanyizwa kazi, mambo mema na makuu yatendeka. Haleluya. Na kunakuwa na kujulikana mbinguni nataka tujue nini, linataka tuelekee wapi, kwa sababu manabii ni wema sababu ya direction. Wanapeanga direction kanisa. Kwenye wanaelekea wanajua kama Jehova hako ama kuko namna gani, na hivyo ndivyo kunafaa. Bwana Yesu azibiwe. Ni vizuri kusikia manabii na kusikia wenye wana report kutoka mbinguni, tunaweza kupata nguvu. Hakuna kitu kizuri kama kupea na Mungu nafasi yake aongee. Babu atazidi tunafanyaga, tunapataga yetu ya kuibiza, kutoa maushuhuda, kufanya ile mambo ambayo ni ya kiungu kanisani na ya kijehova. Na ni vizuri pia inapofika wakati wa kusikia kutokana na Mungu, tunasikia mbingu inasema nini, sababu hiyo ndio nafasi njema ya kupea roho ya Mungu. Roho wa Mungu nafasi ya tawale, na kunakuwa kuzuri na kwa ajabu. Bwana Yesu azivive. Hivyo Mungu awabariki sana. Hii ni Mungu, hii unaonanga ni Mungu. Hii mambo unaonanga na ni kitabu ya Korintho wa kwanza, toerofu inasema hivyo. Hata huduma ni tofauti, njia za kuhudumu ni tofauti, hata njia za utendakazi ni tofauti. Bwana asifiwe. Na ni vipawa nzuri, vipawa kupewa nafasi ifanye kazi. Watu wanaposifu Jehova huwa anashuka, na anaposhuka mambo mema na makuu huwa inatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo huku na watafsiri wa dini, nimeona wapi pasta, karibu sana. Ferista, pigeni makofi ya ajabu na mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tusikie venye mbingu itatuambia. Hizi zote ni vipawa, ziko na mwenyewe mwenye uspeana. Ni lazima sifanyitwe kazi na njia zote. Karibu sana na utabarikiwa. Tuma Jehova. Bwana asifiwe. Tunaambiwa hiyo kikosho imekubalika na malaika mbinguni wanashangilia. Tupigie Bwana Yesu makofi. Tuma Jehova. Amen. Bwana asifiwe. Tunaambiwa kuna uwepo na nguvu za Bwana kwa nyumba yake. Sema Jehova. Bwana asifiwe. Tunaambiwa nyumba ya Bwana iko na uwepo wake na imetakasika. Sema Jehova. Amen. Tunaambiwa nyumba ya Bwana kuna nguvu teletele, kwa hivyo kila mtu asikie ako pale panapofaa na mpokee nguvu za Bwana. Sema Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa madhabahu ya Mungu iko na nguvu teletele. Sema Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa kwa madhabahu ni Mungu anatawala, na uwepo wake na nguvu zake ziko pamoja na mtumishi. Sema Jehova. Bwana asifiwe. Tunaambiwa mtumishi wa Mungu ni mbali anaenda, kwa kuwa Mungu amemtengenezea mapito, na kuna jambo lolote ama kitu lolote chochote kile kitafanya akose kupikania kama mapenzi ya Mungu. Sema Jehova. Bwana asifiwe. Tunaambiwa atahubiri sana na atahubiri mbali, na watu wengi kupitia ile injili wanapeana watakuja kwa Mungu na watakuwa wakumkubali huyu Yesu. Sema Jehova. Bwana asifiwe. Tunaambiwa ile neno huwa anapeana, na ile funua huwa anapewa, inakuanga imepewa muhuri kutoka mbinguni. Kwa hivyo huwa asemi maneno yake, inakuanga ni mbinguni.